应付你了。我们开始吧。Yes, Mr. Basi, you come on your time. 请两位下台。Mimi ni mama, lakini wewe unasema wewe ni hatari. Acha sasa ni chafu tena. Kuna kama Mimi mama na sisi ni kama anatoa uchawi. Hebu shauri. Mr. Pasi, aulewe hivi? Unaamini sasa utawini? Kichoka tuweke kando kwanza. Ehe, toa sako. Mr. Pasi akona nyoka yake, eti anamuonea sasa anapata good luck. Akiona nyoka yake ya kuonea mbali kabisa. Mama akamchekelea. Alafu, ati nyoka inakuonea. We, toa sasa, tuone venye utanikula. Mama anaye, deye yako. Toa sasa. Na uzasa huyu mama alikuwa na shavu, na wacha nikuipie siri. Mtasamache. Ukimuona mama, anachesa card. Au anachesa pool. Troka, usichesa na hii. Huyo ni wasimu. Wamu wasimu. Naona sasa kichana wetu ameloso. Na tukua na nyoka yake ya kuangalia mbali. Acha sasa wachese. Mwacha pawati ya ingine. Amepata e, ro, kando. Yeah, nukunyanganyana. Hey. Kumende kukrap. And it's true, power. Alafu. Akatoa yake. Ametoa Q, yu kwenye ujuzi wa kato wanaita mbulu, alafu ingine. Akasema, kichana wetu akasema wacha huyu nyama yangu anione. Lakini mama, she is not talking. Alafu akatoa chamba, ameruka, amepanga sasa. Alafu akamwambia, acha sasa hii nyama yangu yone, yuko confused. Lakini wapi? Kunyanganyana, alafu. Uyu wangu. Kwanu memroga? Haya. Namroga mnyama yangu. Kaa kwanza kando. Acha nitoe. Akatoa ya bahati mbaya. Na kama hii kuweka nyama yake kando, akatoa ya bahati mbaya. Weka hapo. Tuone sasa mwenyame huyu. Nadhani niko na kana ona. Kufungwa wrong. Good luck. Mama akawin. Akaweka sasa mshivi yake kwa shingo, akaondoka. Mr. Bashi, bye bye. Usirudi tena kukambo na mimi. Mimi na wasimu. Kuna kijana mwenye alikuwa hapo kando akatazama akasema, "Huyu naye anafanya nini?" Fenyo umekula, Mr. Pashi unaweza nishinda kweli. Alafu kukakuingilia tena sasa mchama mwingine mchinese. Kambiwa, kiongozi, huyu mwanamke ni mbaya. Don't gamble with her or else we lose everything. Akasema, mimi nachua kuona, ona, na nachua uchawi. Sasa uchawi yangu. Nitafanya kasi kani kama si gambling? Alafu nikuambie, mimi niko na experience. Akaambia, "Ai, pass. Mimi niko na experience. Ingia kwa mesa tuone. Mimi ni gambling. You gamble with your money, you gamble with your life. Experience teaches fools, but fools learn from experience. While the wise learn from fools." Hiyo ni Kiswahili ya Kijerumani. Uchawi. Huyu ni Mr. Paul sama. And number 21. Alafu. Akatupa. Uchawi yake. Number. Ameharibika sasa. Utafanya kasi kweli? Akamwambia mama, congratulations. Utajaribu hii, lakini mimi uniwezi. Kuona, mama amewin tena. Fiti imezambaratika.